Wacha sasa niongee kama mwanaume. Ehe. Kosa la kwanza ni kupikia mtu. Mwanamke ukiitwa date. Eh. Nyumbani kwa mwanamume. Usikanyage. Usijaribu. Maji ya moto. Kimbia. Toroka. Hata ukipata pikipiki panda. Tena ukiona yani pikipiki ya kuchelewesha panda Ferrari. Kimbia. Usijaribu. Kwa nini huo ni mtego mama? Huo mama wewe mama leo umeamua kuingiza wanawake kwenye mitego mimi. Ni kweli? Hivi ukifika, ngoja mama nikwambie, ukifika kule kwa Okinyi. Kwanza utaanza kutoa viatu. Mhm. Vya nini? Kwani utaingia na viatu huko kwa wenyewe? Kwani msikitini ama kanisani? Usitatoa viatu huko kwa wenyewe mama. Ukishatoa viatu. Dhamira yenu nyinyi vijana wa sasa. Si dhamira mama. Ni hali ilivyo. Hali ilivyo, ngoja nikwambie kazi.